So daktari mtazamaji wetu, leo tunaangazia taarifa kutoka mahakama ya upeo, yani the Supreme Court. Leo ni September 5, siku ya kutoa hukumu au siku ya kutoa siku ambayo majaji wa mahakama ya upeo watatoa uamuzi wao kuhusu kesi ya kupinga uchaguzi na ushindi wake William Ruto. Idara ya polisi imetoa taarifa kuwa baadhi ya barabara ambazo zinaelekea maeneo ya milimani na mahakama ya upeo zitafungwa na wananchi hawataruhusiwa kwa wingi kufika maeneo hayo. Kwa hivyo mtazamaji, kama unataka kwenda hizo sehemu za milimani na mahakama ya upeo, ujue kwamba kuna matatizo ya usafiri kwa sababu baadhi ya barabara zimefungwa na maafisa wa polisi.